Timu ya duanana kuma Afrika ya Muburoni ilikete gwekinya gukuburorine nigo guteithiriria mibango ya gucaria ngari na mere ya Mariam Kigenda na mwaririeine ari maguire kuma fereine mwena wa Likoni Thiku 10 betuku mibango eno irirabuthira mitambo ya kiriu thirikari yugete ni ibangite wegate mekubuthira dakika 50 makoro marikite mibango eno na thuthaini ucio marekererie ndumiriri ya momirira wamefika kutoka South Africa. Na mashini pia zimetoka nchi nyingine zikifika tutamwambia zimetoka wapi. Ezambili kiobele maralibo ni family ili yulito ni endo mao. Maranyitanira na thirikari makibuthira mutabomo wa kwaraniria na gukinyiria mwingi uburoria urathi na mbere wethini uyu. Teknolojia itatusaidia ku identify object pale chini. Na zikiingia tutamuonyesha, ndio maana tunasema tutaenda nazo pale ndani ya maji, media house moja itaingia na atakuwa ana brief nchi nzima kutoka pale live. Leo kiregetereiro ni kuona ubotani wa mumirira maya mare maratanyo kuboreria ngoro si andu ma family. Geribotera Inoro TV. Jetago masi wadia wa Murithi.